keki kata. Kata, kata, kata. Kata keki. Keki sio ugali. Kata, kata. Kata keki kata. Kata, kata, kata. Kata, kata. I think we were first afraid of the operation, but there was no need to be afraid because there were some injections and some drugs we used and reduced the pain. And then during the camp, we were well fed, went through a good experience. We learned even about our age set, went through a lot of lessons, and even learned that our age set is called minor. Majina ni Ian Kwemoi. Sisi tumekuwa lelaji kwa muda wa siku tano, na ilikuwa si ngumu, hii maneno si ngumu. Maneno ile tumepitia huko si ngumu, tumelishwa vizuri, kazi hatujapewa mingi, ilikuwa tu kidogo, soma tu ilikuwa si mingi. Alafu tena hata hii si kali hata. Nikupitia tu na kesi ni napewa tu drugs na si kali inakuwa hivyo. Mimi naambia wazazi kwamba ivuka tutisi ni poa si mbaya kwa sababu hata hii haichukui pesa mingi sana, less than 5000 ndio inapewa piano. My name is Peter Kaye Ndiama. Ilikuwa msimamizi wao, na katika hiyo age set tulikuwa tunaenda according to the support tradition yenye tunapeana rika from one for 10 years time, tunapeana rika tofauti tofauti. And that is why tulipeana rika hei kwa hawa vijana waingie kwa rika ya manye ama maina. Na during that process, hawa vijana wamechikaza, tumechikaza kuwafunza, na wamekaa katika mafunzo, na tunatarajia. Asisa asa vile tuko hivi tunajita armasukto. Asa tukupatana unasema sipai sirto. Kebue benda genge. Sipai. Mimi naitwa mchungaji David Sang. Ni archdeacon ya Mount Elgon katika kanisa la Anglikana. Kwa hivyo leo tumekuwa na sherehe ya Vuka to Tea ambaye ni ya pili katika mlima hii katika kanisa la Anglikana. Na tumekuwa naye, na ilikuwa ni kurudisha ardhi ya kujenga vijana ili waweze kuwa wanaume wa kutegemewa siku za usoni. Katika baada ya sisi kuacha ile mila, karibu tuweze kukosa maadili kwa ajili hatukuwa na maongezi kwa watoto wetu. Kwa hivyo katika Vuka to Tea tunafanya maongezi na kuweza kuongelesha vijana waweze kuwa vijana ya maadili, vijana wa kutegemewa katika siku za usoni. Ya majina yangu naitwa mchungaji Reverend Meshack Naibei. Jina nyumbani nasikika sana ni Reverend Tony. Mimi ndiye kasisi wa parokia hii ya St. Mary's SK Kaptama Parish. Na vile vile kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndiye dean wa deanery hii, rural dean wa deanery hii ya Kaptama. Na nataka kushukuru Mungu sana. Siku ya leo imekuwa ni siku ya muhimu sana kwa sisi kama kanisa, na haswa sisi kama jamii ya Wasabot katika mlima Elgon. Kwa sababu ya hii ratiba ama program inaitwa Vuka to Tea, Vuka to Teenage Program, ambaye siku ya leo imefana sana ikiwa ni mara ya pili katika mlima huu wa kanisa letu la Anglikana kufanyika. Tunashukuru sana, mara ya kwanza ilifanyika ya Chemoge, Christ the King Church,
mwaka jana, na mwaka huu imefanyika hapa Kaptama, na sana katika kitengo kutoka parokia St. Max Kesito na hapa Kaptama tumeweka pamoja. Tumekuwa na wanafunzi wale wamefuzu rasmi, wametoka katika utoto na wameenda katika daraja ya youth, wamevuka kwa youth wakiwa wote 24 wale wamefuzu rasmi siku ya leo. Tunataka kwanza kabisa kushukuru baba askofu wa askofu wetu wa diocese hii ya Kitale, Diocese of Kitale, baba askofu Daktari Emmanuel Mwanga Chemengit, ambaye yeye ndiye amekuja kuofficiate sherehe hii ya leo. Sisi kama jamii tunashukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa miaka nyingi sana kama kwamba sisi tumekuwa katika utamaduni tukifuata mambo ya utamaduni. Lakini leo hii na muzimu huu ambao umekuwa muzimu chache tangu hivi juzi, watu wa Kristo wameanza kurealize kwamba kufanya kila kitu kwa njia ya kanisa imeleta utukufu mwingi sana kwa njia ya kanisa. Kwanza kabisa tumebadilisha maadili kwa njia ya watu kujua kwamba kumbe kufanya kazi kwa njia ya Mungu ni kuzuri. Tumekuwa tukifanya mambo ya tradition, mambo ya culture, utamaduni mwingi. Watu wamekuwa kitengeneza pombe magunia zaidi ya 24, magunia zaidi ya 30 kwa ajili ya mtoto mmoja tu na kuchinja ng'ombe kadhaa. Lakini tumekuja kugundua ya kwamba utamaduni huo we were wasting a lot of resources. Jina langu ni Emmanuel Chemengich, mimi ni askofu wa kanisa la Anglikana la Kenya, kwa askofu wa Kitale. Tuko hapa leo hii katika kanisa la St. Mary's ya ACK hapa Kaptama. Tumemaliza shughuli za kusherehekea vijana wetu 24, vijana wa vulana ambao leo hii wamehitimu kwa graduation yao kutoka katika program ambazo tulianzisha miaka minne iliyopita. Program hiyo inaitwa VUCA Teens Program, ama kwa ufupi V2T, ama VUCA T, ambayo inalenga haswa vijana ambao wamemaliza darasa la 8 ambao sasa wako tayari kupitia tohara. Vijana hawa 24 ni miongoni mwa wale ambao wamepitia tohara na wamepewa mafunzo ambazo wanatayarisha wao kupatia mwelekeo na maarifa kuhusu kuondoka katika maisha ya utoto kuingia katika maisha ya ujana. Na mimi nataka kusema maono haya yalitukujia karibu mwaka 5 iliyopita. Tuliona inafaa sana kutayarisha vijana wetu wakati ambao wanatoka katika maisha ya utoto hasa primary school na wakiendelea kwenda katika shule ya upili. Kuna changamoto nyingi ambayo inakuja kwa hiyo transition. Vijana wengi wanaingia high school wakati wajatayarishwa kuelewa maadili yao kama Kristo na ni sehemu gani wanahitaji kuifahamu mabaya na mazuri, na pia kuchagua yale mazuri ama mapito ambayo itawajenga wao na kujenga jamii. Pia tulianza kulenga sana the boy child, ama kijana mvulana, ambayo baada ya ile desturi yetu ya utamaduni wetu, wengi wao sasa wapitii desturi hiyo ya zamani ya tohara na mafunzo ambayo yanakuja nayo. Sisi kama kanisa la Anglikana katika waskofu wa Kitale tuliamua kwamba tukuwe na mikakati ama alternative rites of passage ambayo itachukua pengo la lile ambayo iliwachwa na utamaduni wetu, na tuweze kuchukua zile sehemu ambazo zinafaa, ambazo zinashikana na maadili yetu na mafunzo yetu ya Kikristo, alafu tuchukue hiyo framework ama mikakati ambayo iliwakuwa katika jamii, na tuilenge kusaidia vijana na kuwaimarisha na kuwapa maarifa ambayo itaweza kuwasaidia ili kudhibiti vyema changamoto ambayo inakuja na ujana ama adolescence. Na vile wote tunafahamu kuna changamoto nyingi ya vijana. Kuna wasichana wengi wanapata mimba na waadhiri masomo yao, na pia ambao wanahusika na vijana wapo. Kwa hivyo tuko pia na mikakati ya kuleta wasichana ambao hawatapitia tohara lakini watapitia mafunzo ili kuwatayarisha kwa mikakati hiyo. Nataka kusema VUCA program kuwa katika strategic plan yetu ya waskofu ambayo ni ya mwaka 2019-2023 kwa unaisha mwisho wa mwezi huu. Tunafurahi kusema ya kwamba hata tunapoenda katika mikakati ingine ya miaka mitano, program hii ya VUCA itakuwa ni ya muhimu sana. Ni mojawapo ya programs ambayo itatusaidia kuimarisha vijana wetu, kuwashawishi waweze kuelewa umuhimu ya kukumbatia
mapito mema na pia kukua na maarifa ya kuweza kuwasaidia ili kujidhibiti changamoto ambayo inakuja na ujana. Mimi naamini ya kwamba mwisho ya mradi huu wale wote ambao watahusika watakuwa ni wanaume na wanawake ambao wanaweza kuchangia pakubwa kuimarisha katika jamii zetu siku za usoni. Hapa ni mahali ambapo tunatayarisha the successors wetu, kisazi cha baadaye ambao wanaelewa maadili mema ya Kikristo na pia maadili mema ambayo inaweza kusawisha taifa, kusawisha kanisa, kusawisha jamii. Maragati, ya kwetu ndagenge, maina!